amani haifai, ni haki yake. Lakini huo mkataba wamburudishie report. What is happening there is ethnic hatred, and once, not twice. Akatuambia shida ya Kenya ni Raila Odinga. Si yeye alituambia? Ni yeye mwenyewe alituambia huyu Raila ni mwenda wazimu. Si yeye alisema? Ni yeye ama amepona? Rais atatuambia alitibiwa hospitali gani? Ndio wale ambaye wanatusumbua hapa kuokota makaratasi, pia tuwachukue tuwapeleke huko wapone, wakuje tuendelee na kazi. And that is the tender. Ukachukua hii mtu kutoka boda ukafufua. So akileta shida Kenya ni wewe tutauliza. Kwa hivyo it is upon you to call him and warn him. Umwambie hiyo maneno awachane naye. Juzi amekuja Karatina, amebeba